de père et de mère. Muna kumbuka? Ndio, tunajua. De père et de mère. Ile kugomvi ilishafanya nini? Inaisha. Wanakuja sasa na strategy moya. Unaona? Mwizi ndio anapangiaka mwenye nyumba. Mmoja. Mwenye nyumba kazi yake ni kukaza makale. Me mwizi saa takuya utachua. Basi yenjo alipanga. Wewe tu uwe mwerevu kufunga tu makale yako serizmo. Anangalia de pere de mere wapi. Aba wapeti walifunga mulango. Mulango ulishindwa kufanya nini kwangu. Umoja. Njoba nakuya sasa na vote elektroniki. Kuvote, ile ya kuvote kwa elektroniki. Me hamutaona bulletin de vote. Donc unapiga tu me hauone. Umoja. Unaenda tu na chakula me hauone. Kumwisho hauone sema kwenye chakula tu. Umoja. Est-ce que tu t'es dit que le mambo? Hapana. Tu t'es dit que le mambo? Hapana. C'est pas compliqué. Nikupatie tu mfano, si telefone yako. Mimi nakupatia numero yako. Ukipenda numero yangu, si mimi ndio nataka. Na ukipenda unaweza andika George. Siku numero yangu. Baki kuita na mtu kwa pembeni yako, ataona nani alikuita. Mimi mwenye alikuita ni nani? Est-ce que mbona sikia maneno? Unaweza ona wewe ni sura ya Moise. Kumbi yenye iko huku ndani ni sura ya mtu mwingi. Wewe uko na vote Moise kumbi huku inatoka ingi. Est-ce que mbona nisikia mzuri? Umoja. Est-ce que pale mbona nifuata? Ndio. Mbona ufuata? Na ndio maana sie tunasimama pamoja na nyie na population yote ya Tanganyika. Tunapaswa simama tunakatala ile vote. Mko tayari kuikatala? Ndio. Mko tayari kuikatala? Ndio. Tunapaswa simama tunakatala ile vote elektroniki. Tunapenda vote semi elektroniki. Semi elektroniki ni kusema je? Mimi nakuya mimi namchagula president Moise Katumbi. Unamwona? Sasa unamgusa pa sinaingia. Unagusa wa pili papa Ive Lubuli pa sinaingia. Unagusa wa tatu papa Nathan pa. Tunavote watu hapa? Watatu. Na unaona binete inatoka na ile masura yote inafanya nini? Inatoka. Inaiimprime. Unaona wewe peke yako. President Moise huyu. Papa Ive huyu. Papa Nathan huyu.